Nina ngumi inaitwa ndoige. Hii ngumi ndoige ni ngumi ya kigeni, ambayo ngumi hiyo ukikaa kushoto mbele unakutana nayo, ukikaa kulia unakutana nayo. Ni ngumi ambayo inakunja kona. Yaani ngumi hii kitumwa kama parapanda. Yaani hiyo ngumi haimwachi mtu salama. Mandonga mtu kazi, nimekuja kikazi kweli. Na hii ngumi ndio nampelekea Saidi Mberwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Inaitwa ndoige. Yaani hakuna mapigo mapya. Ni pupu, ni mchezo umekwisha. Hiyo anaifahamu. Kwa masina kupumua, sina kusubiri. Akitaka kujua kwa hiyo haikuonekana kama ni ngumi nzito sana lakini namna ambavyo ilikuwa ni Nilikwambia mfaume na ndugu yangu Aidan kwamba kuna